Mwakilishi wadi wa eneo la Sololo, Halkano Konsa, amesafirishwa kuja hapa Nairobi baada ya kujisalimisha katika kaunti ya Marsabit. Halkano anakabiliwa na tuhuma za kuwahami wapiganaji baada ya silaha kadhaa kunaswa katika sehemu hiyo. Haya yanajiri huku washukiwa wengine waliokamatwa bado wakiwa wakifanyiwa upekuzi kabla ya kuwasilishwa mahakamani. Kama kaunti, sisi tunasema hiyo ni maneno tofauti. Wale walibeba ndio watatueleza ilikuwa ni namna gani, na sisi tunategemea uchunguzi wa idara ya CID watueleze kinaga ubaga imekuwa namna gani, na wasiegemee pande yoyote. Vile unajua na sote tunaelewa, kuna wafanyikazi wa serikali wengine kuu ambao pia ni wanasiasa ama wanania ya kufanya siasa, wamekuwa wanasiasa na bado wanataka kufanya siasa, wasitumiwe vibaya, kwa sababu inaonekana wakati mwingine wanafanya kazi, wakati mwingine wanafanya hawafanyi vile inastahili.